Obiti na huu mheshimiwa Big Five, moja. Kali ana Obiti bak, moja. Mama je, the youth representative, Bwana Patrick Chepkony. Yeah. Sasa, kongoi misinge mheshimiwa speaker. Again, tuhu njogo bonga na tuyone. Kulingana na sheria, kubikiwa uhuru tuyet kula bangi ya mwangele. Kebua anekinyoke kwa maoni. Chitukul kutumba opinion. University kutombe ya terekta. Ako masimamo wangu. Ndiyo ni mina sema. University o sabote ni kwa sigor. That is my stand. Mheshimiwa basi kakae. Tabadhali, kimage samkae kwa unde.